Ndio kama ndivyo kuambia, nimeshafika Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana ni nzuri, kila kitu kizuri. Ah. Yaani anayetembea kwa miguu nahisi ni mimi peke yangu. Wengi ni magari, gari linapita huku linapita huku. Walikuwa wanatucheka sana kabila letu kwamba hatuji kufika da. Ananichanganya, pananichanganya mwenyewe sipaelewi. Nakwambiaje, mpimbo atoka gifala, amnaga mfipa fala. Ah, ni kwa yule binti yangu yule ambaye anasema alipata mume muhasibu. Nataka sasa nikamuone, ujue uelewe binti yako kaolewa na mtu gani. Hawajaja bado kunipokea, lakini nitafika nahisi. Wamesema wataagiza mtu atakuja kunichukua hapa. Sipajui, ila kuna nguzo ndefu. Aha, nguzo zipo kila eneo. Kuna nyumba hivi na nani na ina vidude kama vya kuchoma choma. Ah, hizo zipo kila sehemu. Basi ngoja nimtafute binti yangu hapa. Ni mdipu, maana sina hela ya kupiga, ni mdipu. Sijaweka dola, ni mdipu binti yangu, afu wajua wanakuja kunifuata wapi. Haya. Sawa, utawaambia kwamba nimeshafika Dar es Salaam. Sawa. Haya. Nani kimdipu hapa? Okay. Yu. Nipe vitu vyangu. Alini dondoke. Hivi vitu vyangu hivi. Hizi. Oh, ah, vitu vyangu hivi. Uhakika lakini. Bwana, mimi nisikufiche mzee Simon, nikifika cha kwanza mimi binti yangu inabidi anipikie. Kwa sababu unasomesha mtu, saizi wanapata fedha, inabidi angalau hata nipikiwe vyakula. Saizi vijana. Jamani, nyie ni wa wapi? Jamani, mngesubiria kuna binti yangu akuja kumpokea jamani. Bull. Sasa nyie na kina nani jamani, ndugu zangu? To. Jamani. Bull. Namfuata binti yangu jamani, mngesubiria kidogo. Bull. To. To. Basi subirieni, msiniumize. Nitatoa kwa hiari yangu. Msiniumize. Okay. Nataka kutengea kitu gani jamani? Hii chai ina masharti jamani. Ili kufanya kingine tena wewe. Toa shati. Hadi shati. Au toa mwenyewe. So mngesubiria nikalifua kwanza jamani. Nini akia nani? Binti yangu jamani akiwajua jamani, mke wangu ni mhasibu akijua hili swala jamani hatopenda. Ni hivi kuvua jamani kama nawaachia laana. Nye! Sasa wangeniachia hata simu jamani. Ndio Dar es Salaam gani jamani? Siku imeanza vibaya. Sasa nimeshapaka lili. Hapo mwanangu tumetisha. Huyu mchongo umenyooka. Sasa huyu mzee alikuwa na mavitu mzee. Ngoja tuangalie kwanza, ngoja tuangalie. Ajipangaje? Hawezi kutembea na mwambia. Kaje kuhamia ni? Hawezi kutembea na hela hela. Ukato kapi huyo? Ah, huyo mwanangu. Sika. Hamna hela huko sasa. Hamna chochote wanangu. Sasa. Sisi tu. Sema sio hicho tu. Hapa tumeingia choo cha kike. Fanye kitu kimoja. Asa hizi kusema tuuze, tunaanza kutaji mix. Kaja kuuza. Sasa nisikilizeni kwanza, ndo nasemaje? Fanya kitu kimoja. Mfano kama hizi. Ndo nawaambia sasa kama hivi imenyooka. Fanya kitu kimoja. Sawa. Hivi. Hapa tambo. Hapa tambo. Hapo kuna tambo hili. Tambo hili.
sawa. Haya matambo mimi nawaachia. Unaelewa? Haya ni waachie. Sasa mimi hivi nifanye kitu kimoja. Sababu mimi kuna dingi. Unaelewa? Kuna dingi mkwe. Nimekuwa na mtoto wake kitambo kinomo. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya mimi nimpelekee hivi nijifanye kama zawa. Ah. Yaani nijifanye kama surprise. Hapo nakuonyesha. Sema sasa. Sasa anakuja lini kwa sababu itakuwa hizo kazi. Kashafika, yani hapa nikasema nimalize mission kwa sababu nilikuwa sina kianzio chochote. Kwa sija kaniona kinyonge. Nikasema nikipata mchochote nianze naye. Kwa hapa ngoja ni muai. Hapa umecheza. Anajua anakuwa kafika mtaani. Basi ngoja tulikuwa madalali kwanza tujue tunafanyaje. Sasa fanyeni kitu kimoja. Kama mkipata kianzio leo. Usinisahau. Sasa tena mwanangu mbona unakuachana hivi? Kwa nini unakuachana hapa? Mnaona sipati chochote, mimi nampelekea. Unajua tamaa sometimes kwenye hizi kazi zinakuja. Hiyo tamaa. Kwa maana sisi hizi tutakuachia kwamba wewe tumekuachia wewe kiroho. Kwanza hapo lazima unakuomeka heshima ujue. Yaani ma mtu mwenyewe ataona kabisa wewe unampenda bibi yake. Ushaona? Sasa hizi wewe tuachie. Sisi tukakomaa hapa kama tunachana nazo. Hebu basi tusiongee sana wanangu, sawa? Nyie mimi nitafuteni 5000 kwenye huko. 5000. Nini babu 5000 tena? 5000 tu kwenye huko. Hapo sasa mwanangu au ni wape hizi mimi mpe. Basi fresh wewe tugee hii tu. Basi hapa basi acha. Basi fanyeni buku mbili. Fanyeni buku mbili. Mbili mwanangu wewe chakufanya vitu fanyeni. So issue. Malize. Kaushia kile. Sema sio kesi wanangu. Mimi ngoja ni wahi. Hili basi. Nyama. Nitatupa info. Aha. Yangu. Sasa ngoja nikupe maelekezo huu mzima. Mzee kafika? Bado hajafika. Akikia nikimpigia apatikani, sielewi. Sasa hivi itakuwa ni mtandao. Ila nilimpa maelekezo kwa atafika tu. Ah basi hamna neno. Mimi nikasema katika mipilika na nini? Yeah. Nimfanyie hii kama surprise. Kwa hiyo akija nini unamkabidhi. Mimi ngoja nipumzike kwa hapo ndani. Asante. Ah. Karibu. Ah. Pole. Ah, asante. Atafurahi. Mimi nimtunzie hapa. Hodi undani. Hodi undani. Karibu. Hodi wapi? Ah, binti yangu. Binti yangu vipi? Au jambo. Ah, asante sana. Unilete mjukuu. Mbona hivi tena? Unilete mjukuu cha kwanza. Mbona hivi nitakuelezea ndani? Karibu. Bwana, desambo nimekuwa kishenzi. Nimekuwaje tena? Kipindi ni mzizima tulikuwa tunaishi kwa amani, nimeibiwa. Baba yako nimeibiwa. Vijana tena umri wa kufanya kazi ambao unaweza kulima tumbako. Tunajua hiyo tumbako. Ya kuvuta. Unaweza kulima akapata nguvu akajipatia fedha, anakuja kunijia mimi. Nimeibiwa kitambi nimekimwaga toka huko panaitwa wapi? Mbuzi. Mbuzi huko. Kuna magari mengi sio mbuzi. Nikapanda, nikaja paka na kuja kufika huko. Tumbo nimelimwaga huko, nimemwaga radhi basi nikasema familia haikuwa bahati. Mmepika lakini? Nimepika baba, karibu. Kwa sababu mimi ndo vitu vyangu. Mimi nikifika sehemu, cha kwanza nijue kwanza ni wazima. Cha pili nipate kula. Haka kasaa bwana. Hawajaweza kunibia. Haka nilikuwa na Samsoni ule wa Ulaya. Bora. Alikuja akasema nimeletea zawadi. Ukajua zawadi ya maana ananiletea saa. Unaangalia mimi ndio ananiletea zawadi nikajua labda ni fedha dola. Sasa mtu anatoka Ulaya unamletea saa. Kweli? Mimi ukisema na hata mimi sikukisema unaletea zawadi. Ni either ni hela au fedha. Bahati nzuri mkongo amekuletea zawadi. Yaani amerudi kama Mungu yani. Jamani. Mimi nikaona muomba huyu bwana wa Goliati. Bwana ule muomba Samsoni kwamba bwana nije nipate vitu. Nipate mtu ambaye ana upendo. Huyu hapa sijamuona ila wale wanaye. Ulisema mwasibu. Sasa nimesema. Ni hawa walokuidia hao. Hold up. Wait a minute. Wala anakuletea viatu. God have mercy upon us. Mimi mtu ni rafiki machoni pangu. Wewe mimi nimeibiwa. Viatu ni hivi. Hichi kibegi ndo aliendea Samsoni wa Ulaya ba pia hiki hapa. Akasema ni cha kampuni inaitwa Gucci. Hii nguo yangu hii hapa nimeletewa hii hapa na Mama Dorcas. Kanisani kile kipindi kwa ni sherehe yangu ya kuzaliwa Mama Dorcas akaniletea. Unaona mpaka uchafu wangu haujifiki. Uchafu kutoka Mpimbwe. Bana. Ah, hii ya kwangu. Ameka nguo. Mko kanunua vitu vyenye vimeibiwa.
Hebu mwite mkwe, muache nisu hii. Kama anawafahamu hao watu na mwapiga picha, tuwapeleke polisi. Anda mkwamu ameleta. Hebu kwanza ni kusalimie kikwetu, uliwe eswe. Mia mingi changa ikuwa nakumbuka tu kwa salamu, uliwe eswe. Hapo najibu, weswe. Weswe. Changa na olivo, mwite. Yeni hapa ni kapigwa kekundu, mko kapigwa kekundu, hili koti langu huwa linanipendeza, niko na jiuzia zangu vidawa dawa huko, hili shati la kwangu kabisa. We Haika, hebu njoo uone, hili waga linanipa. Mmeo anakuja. Huyu akipatikana anabidi anipe na simu zangu, simu zilikuwemo. Koti langu ila kuuzia dawa. The blood of Jesus. I'm very strong.